Mimi na Kibaki na ndugu Raila tukaanzisha mfumo wa free primary and compulsory education. Ndugu Raila alikuwa anajua kwamba by now kila mzazi mtoto wa Kenya ambaye ako secondary school atakuwa akilipa karo. Sasa badala ya watoto wasilipe karo kuanzia mwezi wa Septemba, wana mpango kwamba hata kwa vyuo vikuu badala ya kulipa shilingi 16,000 wanapandisha mpaka 48,000. Ya mambo yani kufanya kusema mtoto wa maskini hana lake. Najiuliza, nataka tulizane hapa Likoni. Ilikuwaje watu akajiita mahasla na kawacha mahasla na upweke wa ajabu. Wakaleta mpangilio wafuliza. Fuliza anasema ni hasla fan na ni fuliza. Wangapa anasema ya watalipa kwanza. Hey. Kwa sababu hiyo ni upuzi. Ni upuzi si upuzi. Ni upuzi si upuzi. Nikasoma leo kwa magazeti ambaye anajiita waziri wa fedha na mtaalamu mkubwa wa Ruto wa mambo economy anaandaa Kenya nzima kwa kusema ati wamefix uchumi. They have fixed the economy of Kenya. Wamefix kwa akili yao ama ni kusaidia wananchi? Ndio nasema watu lazima jamii hawaelewi, wamechanganyikiwa. Kwa hivyo wa Kenya watafanya maandamano. Wangapi wako tayari kufanya maandamano? Sasa sikilizeni. Kufanya maandamano ni haki ya kikatiba ambayo hakuna mtu anaweza kuitoa kwa mikono ya wananchi. Navyozungumza wa Faransa, nje wa Faransa wanaendelea na kufanya maandamano. Wanachoma matairi kila mahali na hakuna askari polisi anakaribia. Kwa hivyo polisi wetu, mkiona wananchi wakifanya maandamano ya amani, msikaribie hapo. Hata nyinyi mnajua vile mada amesema, sisi tunawateteeni nyinyi. Bima ya askari polisi ilikuwa inachukuliwa na ine mambo ya unga pia. Every policeman alikuwa anapata NHIF. Sasa serikali hii imetoa hiyo, this administration imepeleka kwa kampuni ya binafsi kama hii ya Kenya National Trading Corporation. Na hivyo askari polisi wengine wanajua kwa sababu hawana namna ya kwenda hata kuona daktari ama kupata matibabu. Wangapi wanasema tusaidie askari polisi wetu? Haya, na nyinyi tukiwasaidia, msikubali kutumika vibaya. Sisi wengine ni mawakili, mkishika tuwatetea. Kwa hivyo tunataka ile wanasema badala ya kutisha ule ndama kina, let them charge him. Wamcharge, tuende kule. Hao wote mawakili, Mother Karua senior counsel, Mheshimiwa Eugene Wamalwa wakili, mawakili ni wengi zaidi. Omolo, Otiende Omolo, mawakili hata seneta wenu. Hapa kuna mawakili wa ajabu. Hata Wanjakoya ni wakili. Wangapi wanasema tutetea askari polisi wakishikwa? Kwa hivyo tunawaalika askari polisi, askari wetu polisi, ingieni msimamo wananchi ili na nyinyi mjiokoe. Na tunawafurahia, meona wengine pale wako kwa lori wanapita huko kando kando. Hiyo ni sawa. Na sisi tunasisitiza maandamano ya amani. Ni lazima tuwe na nidhamu ya hali ya juu. Nitawapa mfano. Tukienda Jakaranda, tulikuwa tunazungumza tunaenda kwa maandamano, naona mama anapokonywa kibeti yake, anapokonywa na simu yake. Kijana moja akashika huyo mwenye kumnyang'anya huyo mama simu yake, akamshika, akampiga kofi, akachukua simu akampa mama. Lai mambo haya lazima ya hali ya nidhamu ya juu.
Hatutaki hawa bandia waende waonge watu wengine, waende tukifanya maandamano, wanaanza kuibia motorists na vitu kama hivyo. Wanaazimio wako na hali ya juu kabisa ya nidhamu. Wangapi watadumisha nidhamu yetu? Ili kujiokoa ni lazima uwe discipline. Kwa hivyo, mimi nataka nikomeshe kwa kusema madaktari.